tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Mwanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Nipokuwa na thamani mimi. Ila jamani, nyimbo zetu za zamani ndo nyimbo. So vijana wa siku hizi sijui wanaimba nyimbo gani? Eti unamkanyaga nani mzao wenyewe? Ujikanyage mwenyewe. Nilipopenda na zamani mimi, nilipata tabu, mateso, mateso kuhangaika. Ila tunaimbaimba huyu Jemima. Mtoto kichagua kichefuchefu Jemima, sijui ni muze. Yani baba yake sijala, mtoto anazurura. Toka mamake amekufa mtoto wa hiyo wiki. Nini mtoto ya kiki? Nini mtoto ya kiki? Nangati ni jelani, mtoto ya kiki. Kwa nani kipata nijembe, nini kipata nijembe, mwaku ni moja kiume. Nange kuwa bora kulikuwa ya mtoto ya kiki. Wezi mime una nini mwanangu wewe? Toka asubuhi ni mwanangu ndo unarudi saa hizi. Aya shikamo yako mimi nile. Alipikie nani hapa ndani wewe Jemima? Jemani mtoto ya kiki. Baba, huyu sio mtoto, huyu mpenzi wangu. Hey! Jemima! Huyu mpenzi wangu huyu Jemima. Mama atoka. Jemima! Sikatoka kwa dogo aka Jemima tena nikatoka kama aka mpenzi kako aka katoka dunia inaenda wapi? Kamelala. Hamna baba mkomboa kama anatabia kwa nini? Mbona kanaongea hivi? Baba huyu anakulaga unga. Anakula unga nyoka huyu. Si unga huo, unga wa kubwia. Unga wa kubwia hivi ule ule unga. Ndiyo baba. Hei, nakupa. Sasa nasubirini wanangu. Msiondoke. Sawa. Anabembea. Si nilikwambia bebi, baba ana kelele. Sema wewe mwenyewe wasiwasi wako tu. Hana shida hapo mwenyewe, ana mambo mengi unaye. Kwa mama yako na nyaraka. Kumbaba. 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 Kumbaba.